Habari watoto, angalieni, hiyo inakuja treni ya alfabeti. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Twende tukajifunze kuhusu matunda. Tufaa, peasi, zabibu, embe, ndizi, stafeli, chungwa, cherry, twende tujifunze kuhusu wanyama. Tembo, panda, twiga, nyani, simba, chui, kondoo, nguruwe, ng'ombe, mbwa. Twende tujifunze rangi. Nyekundu, blue, njano, kijani, rangi ya chungwa, zambarau, waridi, nyeusi, nyeupe, kijivu. Mambo watoto, leo hamjambo? Wote tujiandae kwa sababu leo tunakwenda kucheza kwa maumbo ya kupendeza na tuwe na furaha tele. Acha maumbo yote yajitambulishe yenyewe. Mraba ni jina langu, pande zangu zote nne ni sawa tu. Nigeuze, sijali.
muda wote nipo sawa tu, na mimi ni mraba. Duara ni jina langu, nitazame ninavyozunguka na kuzunguka, na karibu utajifunza, ukingo wangu wa nje hauishi. Mimi ni duara, mimi ni duara. Mstatili ni jina langu, pande zangu 4 hazifanani, 2 ni fupi na 2 ni ndefu. Hesabu pande zangu na uje. 1, 2, 3, 4. Pembe 3 ni jina langu, juu ya kilima na juu, chini ya kilima na kisha unasimama. Moja kwa moja niambie una nini? Mimi ni pembe 3, ndiyo, mimi ni pembe 3. Sawa watoto, sasa twende. Cheza na maumbo na ujenge kitu zaidi. Ndiyo! Sasa tuonyeshe ujuzi wetu mzuri. Nyumba nzuri ya maumbo tutajenga. Pande zangu zote 4 ni sawa. Jina langu ni nani? Mraba! Ndiyo, tuiweke hapo. Sasa angalia paa na uniambie umbo la paa. Pembe 3! Ndiyo, ngoja tuiweke kwenye pembe nzuri. Tunakwenda kwenye ugumu. Sasa nipe jina la umbo lenye sura na pande 4, 2 fupi, 2 ndefu. Mstatili! Ndiyo, ni mstatili. Na ni nyumba nzuri tuliyotengeneza. Ndiyo! Hiyo ilikuwa ya kufurahisha. Sasa twende tukatengeneze nyingine. Tunaweza tukataka kwenda mbali. Sasa wote tutengeneze gari. Ndiyo! Umbo gani linazunguka na kuzunguka bila mwisho? Unaweza kusema duara. Ndiyo, hakika ni duara. Ngoja tuliweke hivi. Umbo lenye pande ndefu 2 na pande fupi 2 tunalihitaji kwenye safari yetu. Mstatili! Ndiyo, ni mstatili. Na tuiweke basi. Je, ni umbo gani lenye pande 4 sawa? Tunaweza kuliweka juu. Mraba! Ndiyo, ni mraba. Kwenye sehemu yake tuiangushe. Kutumia maumbo yote tumetengeneza gari nzuri. Ndiyo! Kwa mapumziko tutengeneze mti. Kwa nini watoto hamkubali? Ndiyo! Acha tuanze na mstatili muda huu. Sasa hiyo haionekani nzuri. Umbo gani nzuri tunaweza kutumia? Duara, mstatili, tafadhali tuambie. Sawa, pembe 3 tutachagua. Wow, inaonekana kama mti mzuri. Watoto, mnakubali? Ndiyo! Watoto, sasa tutengeneze kitu zaidi. Vipi kuhusu bembea? Ndiyo, kwenye bembea tunaweza kucheza siku nzima, siku nzima. Sawa, umbo gani tunaweza kuanza nalo sasa? Pembe 3 itafaa kwenye bembea yetu. Sasa tunahitaji umbo lenye pande 2 ndefu na pande 2 fupi. Ndiyo, ngoja tutengeneze mstatili. Sasa hebu tuweke chini taratibu. Angalia, tumetengeneza bembea peke yetu. Ninafurahia sana leo. Ndiyo Bob, hooray, hooray! Tunahitaji kukaa na kula mahali. Ngoja tujenge meza na viti kadhaa. Tutatumia mistatili 4 kwa miguu. Ngoja tuiweke yote katika pembe hii. Hiyo inaonekana vizuri. Asante mstatili. Sasa tuchukue umbo la kuzunguka. Watoto, mnaweza kuniambia inapatikana wapi? Ni duara! Ndiyo, ni duara. Hebu tuliweke juu. Hii hapo meza yetu ya kupendeza. Ni nzuri zaidi ya kutoka dukani. Sasa ngoja tuite mraba na mstatili ili kujenga viti vyetu. Hiyo inaonekana nzuri. Sasa tunaweza kukaa mahali. Asante maumbo, nilikuwa nina furaha sana leo. Tukutane wakati mwingine kwa raha zaidi na kucheza. Twende tukajifunze kuhusu maumbo. Mraba, mstatili, duara, duara dafu,
pembe 3, pembe 6, pembe 8, pembe 8, almasi, nyota, twende tukajifunze namba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Twende tukajifunze kuhusu mboga mboga. Nyanya, karoti, pilipili hoho, bilinganya, uyoga, viazi, brokoli, tango,